By the way, umesikia China wanataka kuchukua port. Ya Mombasa. Uipeleke wapi? Sisi wajilipe deni yao. Oh. Wanadai tu wame... Nimechukua hiyo statement literally. Chukua port wa zidi. Chukua ende nae. Asimeza wapia ende nae zitupaki na space yetu. Azini yani wanadai design yani country yao do imekuwa noma juu historia corona. Saa walikuwa wamepatia Kenya deadline fulani. Ikipita kaa tujua jenga do si tunatoa wapi pesa. Sasa hata azini watiaje bana. Juu mimi atakaa na kuodo. Ukitokewa na ki emergency. Sitaniambia wewe aniaje kuna emergency uko fit. Najua deadline haijafika but uko fit. Ana kama wakisema wewe. Ujue bebe ndio Italy kwe hotspot hivyo. Imagine Italy ndio hotspot na iko near China, unaweza shindwa niaje. I think according to vile nilisoma hiyo story, say Italy walichoreanga hizo ma directives za gava. Unacheki sana sana zile area zenye ziko na corona sana. Wa China wako hiyo area sana. Some movement ya China to from China to huko ilikuwa easy. Juu kuna time wenye Italy waliwauzia manini makampani huko zoma. Like najua hiyo but so alikuwa medominate ile mtaa vibaya. Umeona like I say time kulikuwa na hii scare ya corona nini nini directives zikatolewa. Sasa bado walikuwa wanaenda sherehe. Si ndio? Wanaenda machurch. Wanaenda sijui wapi. Mpaka kuna mse alikuwa anasema manze. Kenya iko karibu kwa hiyo design. Bana. Uliona kuna hiyo hashtag ilikuwa ina trend ya ignorant Kenyans. Watu bado wanapiga anasa. Naona wasa wamejaa tunda. Tena kuna machurch zilikuwa zimejaa sana. Church imejaa. Hakuna. Asa wanapima God ama. Ama pastor is death is real. Hazi stand 1 week. 1 week ya. Kaa jaona wahumini. Ama jaona waumini wake. Wacha ni kushow. Mimi sioni hapo kaa kuna story ya nini. Ya hapo ni sadaka mtu wangu. Kama hati ya si wangeza kaa mtaani na watume dona mpesa. Unadhani hiyo pastor ange mind? Watu waombewe kwa unatuma maombi. Prayer request. Shikilia TV. Shika simu yako. Hey, kai. Waidee.